Kusema wakati wa ukombozi ni sasa. Nadhani saa hizi ndio tunataka sasa kuliamsha upya. Wakati wa ukombozi ni sasa. Tukumbuke duniani, chukua historia ya Marekani. Kwa nini Marekani walipigana? Wakati wanatafuta kuunganisha nchi yao. Walipigana kwa sababu ya rasilimali. Kumbuka nchi zote duniani wanapigana kwa sababu ya rasilimali. Leo nchi yetu kama alivyotuambia asubuhi Baba Askofu Max, narudia maneno yake, naomba anisamehe kama nitatumia maneno yake kwa lugha yangu. Leo bandari zinazouzwa zote ni za upande moja, za upande mwingine ziko salama. Leo hatujui huko mbele tunakoenda ni mambo mangapi mengine yatauzwa, kwa sababu kwa kuchukua hii iga na hiki kifungu cha sheria kinachoenda kubadilishwa watakuwa wanaamua. Kwa hiyo hatima yake yote, hatima yetu yote, la watu wasiozidi 60. Sina hata hakika siku hizi baraza la mawaziri sijui ni wangapi. Najua kuna wale mawaziri wadogo, kwa wale msiofahamu hawaingii hata kwenye baraza la mawaziri. Kwa hiyo ukiondoa mawaziri wadogo, yani manaibu mawaziri, inawezekana watakaotuamulia sasa hawatazidi watu 30. Yani tunaacha hatima ya nchi yetu, rasilimali zetu zote. Unapozungumzia bandari maana yake unazungumzia rasilimali basically zote. Hata ukipeleka, unaposafirisha rasilimali zinazotokana na mazao, unazungumzia bandari. Unapozungumzia misitu unazungumzia bandari. Ukizungumzia mifugo yetu kwa wingi unazungumzia bandari. Yani chochote ambacho tulicho nacho, rasilimali ambazo ndio zingetutoa kwenye umaskini uliotopea ambao CCM wameshindwa kwa miaka 60, tungeweza kuondoka hapa kama tuna viongozi wenye moyo wa uzalendo, viongozi wanaopenda wanao, viongozi wanaoogopa na wenye hofu ya Mungu. Hizo ndizo rasilimali za kututoa. Lakini siku zote unaona wanapenda kubeba bakuli ya omba-omba. Yaani taifa lenye utajiri linabeba bakuli, linaenda kwenye nchi iliyoko kwenye jangwa ambalo halina chochote. Ni aibu, aibu, aibu. Wako tayari kubeba bakuli. Tena bakuli ingekuwa inakuja bure, sawa. Bakuli hilo ndilo litakalotufanya baadaye tuwe watumwa. Yalianzia hivyo hivyo na shanga wakati ule wa wazee wetu kina Mangungo tunaowasema. Yalianza kwa shanga, yakaenda wakaletewa vioo vya kujitazama, wakaletewa bunduki, ardhi zikauzwa. Akachukua kutoka Dar es Salaam mpaka Burundi na Rwanda, ikawa Deutsche Africa. Leo inaanza kwa mtindo huo huo. Watanzania, Watanganyika lazima tuamke. Ndio maana nilisema nachukua maneno ya Baba Askofu. Watanganyika lazima tuamke. Na nadhani kuanzia dakika hii ni lazima tuzungumze sasa kama Watanganyika, kwa sababu rasilimali zinazoenda kutea ni za Watanganyika. Samia alishajitambulisha, nayo naiona kama alama ya Mwenyezi Mungu. Akajitambulisha akasema, akiulizwa, labda sitakoti maneno yake sahihi lakini kama sijakosea wengi mlimsikia, akasema mimi nikiulizwa nitasema mimi ni Mzanzibari. Mzanzibari nikitamka hilo neno Mzanzibari, Wazanzibari wa kawaida wananchi, naomba wanisamehe kwa sababu hatuna ugomvi na wananchi, tuna ugomvi na viongozi. Ndugu yangu Mjahid alikuwa hapa, ndugu zangu wengine Wazanzibari wako hapa. Hatuna ugomvi na Mzanzibari na kuna Wazanzibari marafiki zangu kibao. Mimi nilipokuwa bungeni, rafiki yangu mkubwa Hamad Rashid, wakati wale alikuwa kiongozi wa upinzani bungeni, mimi nilikuwa naibu wake, tulifanya kazi vizuri sana. Wale wabunge wa CUF wote tuliokuwa nao bungeni walinisikiliza kama naibu wao, tulifanya kazi vizuri sana. Kwa mimi sina tatizo, nimeenda kufanya kampeni Zanzibar, nimezunguka majimbo kadhaa ya Zanzibar, kampeni za uraisi, nimefanya kampeni ya ubunge wa marudio. Ninawafahamu ndugu zangu wa Zanzibar, hatuna ugomvi na Mzanzibari hata moja. Tuna ugomvi na viongozi ambao hawana uchungu wala na Zanzibar, hawana uchungu wala na Tanganyika, wana uchungu na rasilimali zao wanazojichumia. Zanzibar kwa viongozi hawa inatumika kama daraja tu. Wale wanaojibamiza kwa viongozi hawa wanajua wao wanajipatia nini. Mimi sitaki kuingia huko, lakini nataka niseme Watanganyika, wakati ndio huu, kwa sababu rasilimali zinazoenda kuangamizwa na watu ambao tuliwaamini ni wenzetu, tunazidi kuwagundua sio wenzetu. Naomba radhi nikitumia neno hilo, naomba radhi sana nikitumia neno hilo. Na nilishatoa tahadhari mara nyingi, rais wangu usipokuwa makini, usikiliza maonyo tunayotoa kwa kifungu cha 55, kwa sababu kifungu cha 55 ndio kifungu pekee kinachotupa sisi haki ya kutoa maonyo kwa serikali pale tunapoona haifanyi vizuri, pale tunapoona inaharibu mambo, pale tunapoona tunatakiwa kurekebisha. Kifungu hicho ambacho kwa kawaida imetengeneza adhabu, yani ni kifungu cha sheria kinachotengeneza adhabu, yani ukipelekwa mahakamani kifungu hicho ndicho kinakuhukumu, au yani sheria hiyo ndio inakuhukumu kwa sababu umefanya jinai. Katika sheria zote, vifungu vyote hivyo vya sheria ya mwenendo wa jinai, kifungu hicho kimoja tu kinatupa mamlaka ya kuikemea serikali, ya kuieleza serikali, ya kuishauri serikali, lakini pia ya kuiambia serikali. Kwa hiyo naomba kwa kutumia kifungu hicho wa Tanzania wengi, na wale ambao hawajakisoma naomba mkisome, ili mnapozungumza mzungumze kwa ujasiri. Tumieni kifungu hicho. Tumemwonya mama, tumemweleza mama, hakuna binadamu anayekubali rasilimali zake zitapanywe ovyo. Na tumefika mahali tuliruhusu siku nyingi, tumewaachia miaka 60, mmezitapanya. Nyeni matajiri, hebu tutafute, hebu tuanze kutafuta leo. Hata Samia ana nyumba ngapi amejenga tangu amekuwa rais? Hebu tujiulize, hebu tuanze kufanya utafiti. Mawaziri wangapi wamejenga nyumba tangu wamekuwa mawaziri? Sheria ya maadili ya umma inakataza. Na kama ni si kweli, naomba nimchallenge Samia, yeye na baraza lake, kwa mujibu wa sheria ya maadili ya umma, ambapo wanatakiwa kupeleka kwenye taasisi, kwenye sekretarieti ya maadili mali zao walizopata tangu walipo pokea madaraka hayo walionayo leo. Tunaomba Samia, kwa kuwa alikuwepo toka mwaka 2020, tunataka aweke hadharani mali zake zote alizokuwa amezichuma tangu amekuwa makamu wa rais na leo ni rais wa nchi kwa miaka 3, ili tujue usafi wao. Na vivyo hivyo tunataka wote hawa walioko kwenye nafasi, wote walioko kwenye baraza la mawaziri, wote hao kina Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, tunataka ili tujue. Na hilo litatusaidia kujua wanachofanya hiki kwa kupitia hii iga ambayo kila mmoja wetu anasema ni ovyo, isipokuwa wale wenye maslahi. Simtegemee mtu kama Msukuma alienda Dubai aje atuambie ile iga ni mbovu. Sitegemei wabunge ambao walipewa jambo ambalo kwa tafsiri ya kawaida ni rushwa. Nenda popote duniani kwenye mahakama iliyo halali, kitendo cha wabunge 55 au zaidi kupelekwa Dubai kwa yule mtu ambaye unataka kufanya uamuzi juu yake. Katika sheria zetu wenyewe wa Tanzania kuna sheria ambazo ni conflict of, unajadili jambo ambalo wewe utatakiwa kufanya maamuzi, unaambiwa ujiondoe. Wabunge ambao wako kwenye chombo cha sheria wamesahau kwamba kuna sheria ya aina hiyo. Wao wenyewe ndio wanapitisha hilo ambalo linajirudia kwa mamlaka yao. Wanasahau kwamba walipewa fedha na huyo huyo ambaye wanaenda kutoa maamuzi kinyume kabisa na sheria za nchi. Kwa hiyo sitegemei hao, lakini sisi wote wenye nia njema, hebu tujiulize hawa wenzetu. Na kwa wale wasiojua, naomba nikupe siri. Unaenda pale Sekretarieti ya Maadili, zamani ilikuwa shilingi 1000, sijui kama imeongezeka. Unawaambia nataka kuona mali alizotangaza mbunge wangu, labda wakati huu leo ni waziri. Unalipa shilingi 1500, labda 2000 imeongeza kuwa 5000 leo, labda hata 10. Ni kitu gani kujua huyo mtu anayeuza mali zako, je, yeye amechuma ngapi na kwa uhalali? Kwa sababu ukizijua unaweza kwenda kuchunguza kama alipata kihalali au amehongwa. Ndugu zangu, tutumie silaha zote. Silaha ya mahakama ni mtu uliotumia. Tutumie silaha zote tulizo nazo. Tuweze kupiga kelele, tufanye maandamano, wenye uwezo mwingine wa njia nyingine yoyote kufikisha ujumbe. Kila mmoja ana haki ya kutumia njia yoyote ile anayoona sasa anafikisha ujumbe kwa serikali iliyoweka pamba masikioni mwake. Hakuna njia nyingine. Sisi sasa tunaona kwamba kwa yale niliyokoti kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo kinaitwa Exodus ni mfano tu kwamba Mungu yuko upande wetu. Tutatumia njia zote zilizoko, kwa sababu rasilimali hizi zilitolewa kwa Watanzania wote, hazikutolewa kwa ubaguzi. Ardhi hii ilipoumbwa na Mungu alitoa kwa watu wote watakaoitwa Watanganyika. Hakusema ametoa kwa machifu au kwa wafalme au kwa nani. Hao wote wanapata huduma ili wawatumikie wananchi wao. Serikali zinapofika mahali zinaacha na kushindwa kutumikia wananchi, zinapoteza uhalali mbele ya Mungu na mbele ya wananchi. Kwa hiyo nimalizie tu hapo kwa kumunga mkono ndugu yangu, lakini Maxi, kwa kusema umeanzisha mjadala mzuri. Mimi nilishakuwa on record, nilishasema Desemba mwaka huu hakuna tena kusherehekea siku ya uhuru tarehe 9 Desemba kama uhuru wa Tanzania bara. Hakuna popote duniani kwenye kumbukumbu yoyote ile nchi inayoitwa Tanzania bara iliyopata uhuru tarehe 9 Desemba. Kwenye kumbukumbu ya Umoja wa Mataifa, record ambayo inakubalika na mataifa yote duniani wanachama wa Umoja wa Mataifa, nchi iliyopata uhuru ni Tanganyika tarehe 9 Desemba. Hatuwezi kusherehekea uhuru bandia wa kinachoitwa Tanzania bara. Hakuna hicho. Sasa naomba nimwombe tu ndugu yangu Maxi aendelee kukuza hii hoja, wote tutaipokea, na nawaomba Watanganyika wote tuungane, tumunge mkono ndugu yetu Askofu Maxi. Si kwa sababu ni askofu, tumunge kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, mwenye uchungu na nchi hii, mwenye uchungu na sisi, mwenye uchungu na rasilimali zetu, mwenye uchungu na nchi yetu. Nchi zinapiganiwa kwa sababu huna nchi nyingine duniani. Watu wanamwaga damu zao, watu wanapoteza uhai na maisha kwa ajili ya nchi zao, kwa sababu hakuna nchi nyingine. Tanganyika ni nchi yetu, hatuna nyingine na hatutapata nyingine. Hata hiyo tunayoita Tanzania hatuikatai. Ambavyo Zanzibar wanapigania ya kwao Zanzibar, wanayo. Wanachopigania sasa ni kurudisha kiti chao Umoja wa Mataifa, yani kupata mamlaka kamili, ambayo na mimi naunga mkono. Hatukataji usiwe Tanganyika kuwa mamlaka kamili, Zanzibar ikawa mamlaka kamili kama ambavyo Jaji Warioba anaonyesha. Tukawa na serikali ndogo ya muungano, tukawa Tanzania muungano. Sasa tutakubaliana mambo gani yawe ya muungano, tukakubaliana mambo gani yafanywe na kila upande. Lakini makubaliano, hatuwezi kuamuliwa tena katika nchi za wenzetu. Unapotengeneza vitu hivyo vinavyoitwa vya muungano, unakwenda kwa wananchi wanapigia kura. Tangu lini serikali ya CCM imetuuliza sisi wananchi kwa sababu wana majority bungeni, wanayapitisha wanavyoona. Lakini wananchi wananungunika, hawataki kusikiliza manunguniko ya wananchi. Wamejibinafsisha kana kwamba nchi hii ni ya kwao. Hata siku moja nchi haiwezi kuwa ya chama kimoja, na chama leo kipo, kesho hakipo. Lakini vile vile bahati nzuri najua kuna wana CCM wengi sana kwenye hili la rasilimali za Tanganyika, wako pamoja na sisi tunaopiga kelele. Na waomba sana Watanganyika wote, bila kujali itikadi za vyama, bila kujali dini zetu, bila kujali mikoa tunakotoka, bila kujali makabila yetu, kwenye hili la rasilimali, kwa sababu rasilimali hizi ndizo zitakuwa za watoto wetu popote tulipo, popote pale ambapo tumezaliwa. Lakini hatimaye kama nchi ni Tanganyika, na kama Tanganyika tunahitaji tunufaike, uwe Bukoba, uwe Muha, uwe Mhaya, uwe mtu wa Lindi, uwe mtu wa Mtwara. Nimetaja hivyo kwa sababu makabila ni mengi sana kwenye mikoa hiyo. Uwe Mbeya, sisi sote ni nchi moja, taifa moja. Tulipata uhuru tarehe 9 Desemba. Tusimame pamoja kupigania rasilimali zote zilizoko ndani ya ardhi iliyoitwa Tanganyika, tarehe 9 Desemba, ambayo baba wa taifa Mwalimu Nyerere alipigania uhuru wake. Ilikuwa karibu afungwe, alienda mpaka Umoja wa Mataifa. Kupigania nchi ni heshima, kupigania nchi ni utukufu, na kupigania nchi hatimaye ndio itatupa heshima kwamba ni watu, taifa linalojitambua na